Kwa majina ni Alex Ngoro, candidate MCA Kiremare Ward 2022. Hapa kumetokea shida moja kubwa sana. Na shida ambayo iko hapa ni ya kwamba serikali wanaumiza vijana wetu. Kulianza shida ya watu wa miraa na watu ambao wanaitwa wabodaboda. Hii shida imekuja imeescalate, imekuwa ni ya kwamba serikali inakimbiza vijana wa bodaboda. Manake bodaboda zao zimekuwa zikiibiwa. Na ambapo walichoma watu, wakati walichoma mwizi wa bodaboda, ambayo inasemekana kukua ni Meru, ambao wanafanya biashara ya miraa hapa town, imetokea shida ambayo polisi wanakimbiza vijana kwa sababu ya hiyo. Tunataka kusema namna hii. Hii Kiremare ni CBD. Hii Kiremare ni cosmopolitan town, ambapo kila mtu akona haki ya kufanya biashara zake. Sasa hii tunavyoongea, mtaa ambao inaitwa Shauri imechomeka. Wanabiashara wamechomekewa na vitu zao. Tunataka kuuliza haki itatendeka siku gani. Tunataka viongozi ambao watakuja walete amani, washikanishe watu wote, wafanye kazi kwa pamoja, na serikali yetu ijue ya kwamba sisi ndio tunawapea kazi kama wananchi. Polisi waache kuhangaisha watu. Polisi wanapiga tear gas, yenyewe imeleta hii moto yote, na sasa hii getoni Shauri kumechomeka. Tunataka kuambia serikali hivi, kama hawatasuluhisha hii kitu kwa njia ambayo ipasavyo na haraka tena sana, hii town haitakalika. Manake tunataka haki na tunataka watu washughulikiwe. Tunataka kuambia viongozi wa Embu wengine pia watokee na waongee kuhusu hili jambo, kwa maana tunataka viongozi ambao wanatetea mwananchi wa kawaida. Tunataka viongozi ambao wataleta difference in how things are carried out in Kiremare Ward. Since Kiremare is a cosmopolitan town, watu wanafaa wafanye biashara kwa upamoja, watu waache kunyanyaswa. Na mimi nimejitokeza kama Ngoro kusema ya kwamba kitu ambayo inaendelea si kitu mzuri. Kitu ambayo inaendelea imefanya watu wa bodaboda, biashara zote hii town siku ya leo zimefungwa. Hakuna mtu ambaye anafanya kazi. Hii inaturudisha nyuma kama ekonomi yetu ya Embu, na inafanya watu waende nyumbani leo wakiwa njaa. Hawa watu wa bodaboda wako na familia. Hawa watu wamechomekewa Shauri wako na familia. Wanafaa jioni ya leo wapeleke unga kwa meza ya watoto yao, lakini hawawezi kwa sababu polisi wametupa tear gas, polisi wamevuruga vijana, wamevuruga wanafanya biashara ambayo imefanyika siku ya leo. Nikimalizia nisema ya kwamba tumejaribu kufikia hawa watu wanaitwa wazima moto. Wazima moto imekuja hapa haina pressure. Tunataka kuuliza serikali ya Embu County, mbona hakuna zimamoto iko na maji? Mbona lazima tuite zimamoto kutoka Kirinyaga County ikuje izime moto hapa? Kwani viongozi wetu wanafanya kazi gani? Mimi kama kiongozi ambaye anasimama hapa MCA aspirant, nitahakikisha ya kwamba in every sub location ambayo ni Kiremare, in Kiremare ambayo ni town na hapa Kiremare, tunataka kuanzisha project ambayo kutakuwa na zimamoto ziko standby. Maana vitu kama hizi ambazo zimetendeka, tungekuwa na zimamoto hatungepata mali ya watu imeharibika ambavyo imeharibika.